ile shida napitia ni kubwa sana. Na hakuna mtu mwingine ambaye kuwa daktari ya matabibu wa shida zangu isipokuwa ni wewe. Uwezi jua thamani ya kitu mpaka ukipoteze. Sasa hivi ndo ona thamani yangu Jack. Ikiwa Mungu mwenyewe aliyejuu yasamee, yeye ni nani asinisamee? Oh, mke wangu, sijui kulikuwa na ajali, mimi nimeenda nikasaidia watu. Mbona sikuiona kwa taarifa habari hiyo ajali? Mtoto wangu, yani kataza kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu kama wewe, imekuwa kwa vipi mpaka unaenda kucheza kamare? Lakini mbaya zaidi sasa hino ambaye hino hata itakuwa murder case, stroke defilement, stroke sijui nini hii ya huyu mtoto wa standard 6. Mimi mambo ya kale sitaki kuyasikia kabisa. Yule job unamjua wakati ule. Sio huyu wa sasa. Fanya hivyo basi kabla watu hajatokea ukaonekana wazi hapa wanihonga mtu mkubwa kama mimi pia nikapoteza kazi kwingine. Mtumishi wa Mungu siku zote hata acha kupigwa vita. Una mapenzi yalivota walioni